Senator, karibu. Kirinyaga muriega. Muriega rigi. Gaithio sio muriganitie mumwire ni agaithio ni ikau. Karungo athangwa. Senator wa Kiambu. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mulima number one, Gavana, Wabunge Walioko, Padri, na Wakristo Hamjambo. Mimi nikitoka Kiambu, ni vizuri niseme pia mimi ni mukatoliki, nilienda mpaka seminary father, karibu nikue father. Gweshiria ni kiongoro yako aije kwa tama father. Kwa hivi ukiona nimeongea hapa kidogo mheshimiwa Rigiji, I mean mheshimiwa GK, ujue mimi ni padre nusu. Yangu sio mengi. Yangu ni kusema padre umetuhubiria vilivyo. Umetuambia mtu akikuja kukuambia mambo ambayo inakurudisha nyuma, muambie rudi nyuma. Ukiona mtu akikuitia pombe na naongea na vijana, anakuitia mihadarati, muambie rudi nyuma. Ukimuona mtu anakuambia wewe hauwezi, na wewe hauwezi kuwa kitu chochote, muambie rudi nyuma. Ukimuona mtu akikuambia ati tutafute kiongozi mwingine wa Mulima na tuko na Rigathi Gachagua, muambie rudi nyuma. Sababu sisi tuliamuka asubuhi na mapema, tukachagua Rigiji na tukamchagua rais na kura 7 million kura. Sindio? Kwa hivyo uwezi tuambia tusiongee. Hawa ndio wamekula sakramenti, wamekula ya roho, wakule ya siasa sasa. Sababu hani watu wetu hawa. Mimi ningetaka kusema nimetoka mbali uko Kiambu. Na mimi ningetaka kusema Rigiji, you are our uniting factor. Mimi nitasimama na wewe, Kiambu inasimama na wewe. Na umekuwa ukiongea tuungane, tuungane. Watu wanauliza tuungane aje na tushaungana. Kumbe ulikuwa umeona mbele. Kuna watu wanatumiwa kugawanya Mulima. Kuna watu wanatumiwa wanasema ati wanaleta viongozi wengine. Mimi singetaka kuongea kuhusu viongozi hao wengine. Lakini ningetaka kuambia na rafiki yangu napenda sana na alinisaidia sana. Anaitwa Kidhiki Kindiki. Rafiki yangu sana. Demo ile ugiona ngoma akikuhorera ruhiriria wira inini ya kuhonoka maumala inini yo. Umala inini yo. Goma akuhorera ruhiriria rathi kuhonoka he uria kubangeire. Andu acio maragucokaniriria nio maracokaniriria mwanake witu itagwo Ndindi Nyoroma yao. Maramwambatia igoro. Maramu ikira ndege, maramu thiururukia furori, maramu fashania thima yao. Mwanake witu ni hindi arokira akihuraga rukungu. We nawe Kindiki, mego kwa baraia, magukinye igoro, muisho muisho, ugoko mucio kiraga andu sorry. Kwa hivyo mimi nimesema niongee hii nikiwa Kirinyaga. Sababu tutazunguka Mulima yote. Tukiambia watu, thutha wa gwika na ritwa ria ithe na ria mwana na ria muoyo, mutheru, twarie cia furori. Sindiyo hiyo? Nikimalizia Your Excellency, nigusia tu kuhusu Nyahururu Declaration. Nyahururu Declaration, wale walisema sijui wameungana. Ni vizuri niseme, the link between the presidency, between the executive and the people is parliament. So when you see parliamentarians who are given an opportunity to serve, wameshikana, wanasema sasa sisi, tukitaka kuongea na rais, tutaongea na huyu mtu mwingine. Iyo ni kuonyesha abdication of duty, lack of responsibility, and it is a vote of no confidence to the people that that lead them. Na sio wengine, Sikimani Ichung'wah ndiye anakaribia rais. Si anaonanga rais kila siku. Sasa, kwa nini tena wakutane ati watafute mwingine mtu ya kutuma kwa rais na yeye yako hapo? Sio ni kuonyesha they have no confidence even with Ichung'wah. Si mambo ni hayo. Mimi nitafikisha hapo. Newe hiya wakwa. Newe hiya wakwa. Newe hiya wakwa mnene ma. No, nidaiga noto kuthi nabele na kuwaria na Rigiji anyitereruo. Rigiji anyitereruo. Na netuge tere toko wabia kuwaria father.
Todo mufago wao. Maria daruma nyitane oguo. Moke na motion ya impeachment. Ate mamoru tagete ine. Ate mamoiki ejera. Ate mabiririe kuheana itekore ya duwari yagi. Mayao ni idio to adhuri la rigiji. Sisi ndio tulichagua yeye kama mlima. Na asanteni sana na Mungu abariki na hata hatuta kubali aguzwe na mtu. Nituatekera adwa ito. Adwa kere nyala nituatekera. Rigiji na kahutiono modo. Tori ukaka noveno omuthenya. Rothari omuthenya. Geithisi ya mari, tukaithi ya maria na tuhoa maria na tumoyere agitere rigiji. Kanane nate adwa gorothe ruma ya Yesu. Simamba ni Ohio. Unenewa Yesu uroka. Aya, mtu akija hapa, basa aseme ile, anataka ile iko kwa roho, afunguke. Kama imekuwa hivyo, basa father nafikiria, umeondoa ile cross, ile inatufanya hutue, tunanyenyekea, nafikiria, sasa tutaongea yote. So wacha nikaribishe Honorable Murango, Senator, hata yeye afungue yake yote. Naona father anataka kunena jambo, wacha kabla Senator onge. We are celebrating 100 years of faith. Please tunawaomba viongozi wetu. Tafadhali tusiingize siasa katika maneno hii tunafanya siku hii ya leo. Tafadhali tunawaomba. Tafadhali. Kwa hivyo kama kuna mtu atapatiwa nafasi, please. Aongee mambo yetu hapa, atusalimie. Hiyo ingine tutakuwa na wakati wa siasa. Sina mna hiyo wa Kristo. Tafadhali. Asanti sana father. Kwa sababu umeongea, nilikuwa nimefurahi kidogo njike yalikuwa men give up. Lakini pia mimi nitafuata ambayo umesema. Your Excellency, the Deputy President of Republic of Kenya, Your Excellency, the Governor of Kirinyaga, all protocols observed. Siku ya leo niko na furaha kuwa hapa kuhakikisha na kujionea ambayo imefanyika hapa siku ya leo. Imekuwa ni kwa uvumilivu na kujitolea hali na mali ili kufikia mahali tumefika siku ya leo. Na niseme ya kwamba hiyo ni kazi kubwa na ni kazi nzuri na ni kazi ya baraka. Hiyo ingine niseme kwamba Zamburi 113 inasema ya kwamba ina kwa kizungu inasema wherever there is unity, God's commands a blessing. Na ndiyo niseme ya kwamba hata sisi tukikaa na tuungane na tukae pamoja, tutakuwa na baraka. Na isipokuwa ni father amesema tusiongee siasa. Nende ingi uganjuge, mwaka wa ngiri 2022, ando ne manyi itanire na magio kama kedhura na. Na ando madhura na ni matu onirie kwe ikarabamwe na kuenda na. Vingwe otiga ne inyue madhura nire mwenyita neete. Mweigua neete. Deina madhiri karino tutengena yo. Kwa uguo koro mudhenya uomode. Onidhu ino tonyitane na tonyiterea tongore ito. Totongore tio mwena wakirema. Neri genji. Ngwe siria no to ikarewega. Kanategu ando ito. Na njuge ondo mwe. Nere muadhie iveta. Andu madhiaga meba mwe. Tokera wanjiko, rigereria imwena, tuwadhi kumuretera nyama. Tuwanyita nyama, tuwagereiru uwe tuwari, tuke tukaira wanjiko, tuthondeke barabara, tuthondeke mae, nikeza wanjiko agunike. No, teibinda reaka kukuka ukana, kana bingo ya kweza nireite. Kana tiku andu ito? Na bauba angide kiri njuki ya terere. Kitha rigenjinda ratu tuwaridhia wega. Tomo nyi terere. Kana ni togo tika ngombera kama turumire mori.
Na ni mwe ni dhuka kanyondo andu makanyota. Kithi mote uguo. Kwa uguo to nyitirionu wena matunda. Na anjuga kekatiba, ikora kwa very clear. Kukona president na deputy president. Na uguo ni guo binya, ukora kwa kaita. Rude ngeo liando ito, alato dhureto, tunyitane bamwe. To make sure, kirema, kithieta wega, tunyitire, higenji. Na kene keda pote kuturetera maundura mothe tuwele ilo, tunakabua, tunamasani, tuneiria, ni keda tupote kudhinambere. Asante sana. Na Mungu mbariki. Very good. And